Sekunde chache kabla ya ushindi wa Kombe la Dunia, Lionel Messi alionekana akinong'ona maneno ambayo sasa ameweza kujulikana yalikuwa na maana gani. Kilikuwa ni kipindi ambacho Gonzalo Montiel alikabidhiwa mpira apige penati itakayomua hatma taifa lake. Sekunde chache kabla ya kufanya hivyo, Messi alinena maneno yaliyoumiza vichwa watu wengi. Alisema maneno gani watu wengi ikiwemo kocha wa Ufaransa Didier Deschamps alipata shauku kuyajua. Gonzalo Montiel alifunga goli iliyolipa taifa la Argentina ushindi wa Kombe la Dunia. Lakini kabla ya kufunga goli hilo, Messi alisema puede ser hoy, ambayo maana yake inaweza ikawa ndio leo bibi. Baada ya wachunguzi kugundua na dunia ikajua, maneno yake akawarudisha mashabiki zake katika historia ya maisha yake. Wakianza na swali, kwa nini amtaje bibi yake? Kwa faida ya wale wasiojua, bibi yake Messi alikuwa ndio sababu ya Messi kucheza mpira. Alipambana kwa jitihada kubwa kumbembeleza kocha wa mtaani kwao kumpa nafasi mjukuu wake acheze mpira pamoja ya ufupi alikuwa nao. Maumbile ambayo yaliwapa shida makocha kumkubali, japokuwa kulikuwa na nafasi ya mchezaji mmoja inayohitajika. Bibi yake Messi alirudi kila siku wala hakukata tamaa. Na kwa kuwa mtaa huo ulimheshimu sana Biseria Orivela Kusitini, basi Messi akaruhusiwa na tangia alipoingia uwanjani, bibi yake akawa ndio hamasa kubwa ya upambanaji wake uwanjani. Hata hivyo, bibi huyo hakuwahi kushuhudia mafanikio ya mjukuu wake, kwani Lionel Messi alipofikisha umri wa miaka 11, Biseria Orivera akafariki dunia. Na kwa kusema hivyo, kuna turudisha katika moja ya staili yake ya ushangiliaji ya kunyosha vidole mbinguni, ambapo staili hii ameonekana akitumia zaidi alipokuwa Qatar kwenye shindano la Kombe la Dunia. Na baada ya kuulizwa akasema anafanya hivyo kumkumbuka bibi yake, na naamini yupo mbinguni akimtazama na kumlinda.